Unanituka na hadi malaya mimi. Mbona unanituka? Why are you hurting me? Listen, I know you very well. Don't pray this with me. Haven't you done enough, Captain? Haven't you done enough? Listen. Haven't you done enough? Haven't you done enough? Mimi nimewahi kuongea. Si niko na platform naweza kuongea. Mbona sijai kuongea? Listen. Why are you doing this? Listen. So wachane tu na mimi si went live. Listen. Wachane tu mimi si went through live. So just let me be. I was going live until your friend came up here to tell you. Si went live wachane na maisha yangu. So just move on. End live na wachane na mimi, imagine. Okay, baby girl. Wachane na mimi, please. Wachane na wewe. Wachane na wewe. Anyway. Whatever I was saying. We, baby girl, unaweza sema nini kuhusu Anabenta? Mambo imechemka. We, Anabenta, mimi nimekuwa kwa live ya Captain Samir since morning and let me tell you sijapenda. Hii ni app gani mlikuwa mnatumia? Yaani the man has every detail of everybody when Anabenta alikuwa anaongea na yeye. Every detail. Yani anakupandisha alafu anaku can I play your audio? Can I play your recordings? And you're like, no, don't play. And if you feel like you are strong, just play the audio. Anyway, dating a kissy man, you have to be strong. Anyway, Hana, I think you are so strong in that relationship because kama hiyo ni app mulikuwa mnalipia, ndo Captain Samira feel secure, hata sijui mbona alikuacha basi. I don't really see the mistake because alikuwa na kila detail yako. He used to spy you in everything, every conversation. Ama kuna vitu ulikuwa unafanya chini ya maji. Guy, hapana. Anyway, fear kissy men. Fear our kissy men. Aki, awa mwanaume wa kissy mtu achie. Sisi ndio tunaweza wa handle. Hana, utaolewa na nani? We just taki kuolewa saa, you don't want. Na au hata nakuuliza utaolewa na nani? Nakwambia ni utagonga 35. Hauna nyota ya mapenzi. Wewe uone ni kama umerogwa. Hamo umerogwa na. Sitaki. Ni wapi wale umerogwa? Wewe mapenzi zote umeingia. Mwiti, hebu imagine mapenzi yote alianzisha. Mkumbushe vile tulianza na Baba Talisha, Kizzy Prince, huyo mwingine mwenye anaitwa Captain Samir, twende nalo. Tulianza na babati. Kwa mapenzi, try something else. Maybe nyota yangu ni kwa pesa. Tulianza babati akakukataa. Yes, babati. Yo, mwiti, Anabenta alikuwa anataka babati. Anabenta ndio alikuwa anataka babati. Hata babati hakuwa anamtaka. Na ujue at that time hakuwa anajua kama babati anakuanga na bibi. Mchambe kabisa. Oh, but ulikuwa unamtaka. Sio mwenye ulisema na kuyuri. Ulikuwa unamtaka, yeye mwenyewe alikukata. I did that for the camera. Ni nini? No, which camera? Ulikuwa unamtaka yeye mwenyewe akakukata. Akakwambia he is not interested. Imagine mwiti after that akaenda kwa Enos Rachi. Alikuwa anaitwa hivyo Enos Rachi. Then ukaenda nani? Ukaenda Enos Rachi. Enos Rachi atabu kumaliza wiki mbili. Ukaruka nani? Mwiti after hapo akaingia kwa Kisi Prince. Yes. Ukaingia Kisi Prince. Kisi Prince ni kumaliza 8 hours. Madam, focus on something else. Pengine huko nini? Ama ukuelele. Kwa we, hey, nyako. Nyako uliona Anabenta alibaiwa TV kubwa, akabaiwa kuka, akabaiwa fridge ilikuwa ya sijui ni 465K. Almost half a million fridge, my friend. Nyako, ebu talk about that. Nyako, nyadhiwa, eroka mano. Hey. Oneni Anabenta vile alikuwa ameturingia hapa TV, microwave, nyumba kubwa, ghafla binvu tumbulo tumbala pumbulo na hii dunia.
Mujifunze kuringa na kitu yako. Your sweat. Hmm? Ringa na mali yao. Ile kitu umesuetia ni yako. Usiringie vitu za boyfriend hapa. Jue? This boyfriends of today. We? Guys, ebuni waeke ile recording ya Mwiti. I remember very well Mwiti akituanalizia. Alikuwa natupea for 111 ya Anabenta vile ameolewa bibi wa pili na Captain Samir. Little did we know that itakuwa breakup. Anyway, I'm not surprised about it. But guys, I feel for Anabenta. This is a shame. I'm sorry. 411. Guys. Do you know it's true that Anabenta is someone's second wife? Like, I'm not even joking. Do you know Anabenta is Captain Samir's second wife? And the first wife knows about it. And Anabenta knows about it, about the first wife. Yeah, and actually, Captain Samir is coming in July to introduce Anabenta to their parents. Okay, mali safi. Eti Bilikimu anafanyanga nini? Unaweza sema nini kuhusu Bilikimu? Na Bilikimu ni nani? Bilikimu kanajisikiaga sana. Huyo Bilikimu kanajisikia amewachwa. Utasina kuwachwa. Kusumeka kinembe. Ndiyo na kulipia bills. Utaachwa sana. We, eti wanawake wenye wako Kenya wanafanya nini nani mali safi? Ati content creators, we mimi usiniweke hapo. Ebu sema Kenya unasema. Wanawake wako Kenya, ati content creators wako Kenya wanawake. Pusi sio ya kulipa rent. Pusi ulipewa ya kukojoa na kukuzaa. Sio ya kulipa rent. Ukipata wanaume, unaona hiyo pusi yako ndio umeweka rent. Unama mpaka nyumba expensive. Mpaka utuwekee flower hapo, maisha umeenda juu. Bilikimo! Anyway guys, let this video be a lesson to all Kenyan ladies, especially wenye wanatakanga wanaume kwa sababu ya pesa. My friend, some men will just take advantage of you. So be very careful. Anabenta, amekuwa na mkisi. Mkisi nambaye alikuwa naitwa Kisi Prince, alikuwa nafanya kazi US, anafika Kenya, anaspoila ana kidogo kidogo wana break up. Anabenta akarudi tena kwa Captain Samir. Captain Samir na yeye akakuja akabaya ana vitu expensive, akamuhamisha nyumba na ambayo analipa 85,000 per month, na akamuachanisha at the end of the day. Bear in mind, Captain Samir, he was married to is she Nancy? I don't know. Yeah, she was married. So guys, musiingililie kwa ndoa za wenyewe. It might come up with something else which is not bad, which is bad. And again, don't admire what Ivano TV is doing. Uone, ninaenda Dubai, ninarudi, ninaenda America, ninarudi, ninaenda Italy, ninaenda Germany, ninaenda London. Guys, ninaenda Norway. Now, at you are admiring me. Kumbe mimi ni mtu nauzanga kapusi. Hey! So guys, be very careful. Just live according to your standards. Anyway, let me know what you think about this video at the comment section. Bye bye. Kaeni single kama mimi.